Ah. Hewa inanukia. Inapendeza. Na kuna matumaini, isipokuwa janga la COVID-19 limeathiri operesheni katika bandari au kituo cha mpakani kama hiki. Kwa hivyo, usafiri wa barabarani, usafiri wa meli na ndege na biashara zinazonawiri zimepata changamoto mingi. Ah, tuyaache hayo mambo ya coronavirus. Ebu fikiria jinsi tulivyolazimika kufanya mambo kwa njia tofauti. Kuhakikisha usalama wa mawakala wa forodha, maajenti wa shughuli za usafirishaji wa mizigo na wafanyikazi wa mashirika mengine wanaohusika na uchukuzi na upitishaji wa mizigo. Na kwa ajili yako, tumefuata kanuni zote. Kabisa, glavu, sanitizers na kufanya kazi kupitia simu au mtandao ili kufanya biashara na wateja wetu. Ah, wajibika. Mimi ni Bwana Ajibika na ninakujali. Jilinde na walinde wengine kutokana na COVID-19.